In the mighty name of Jesus. Wewe ni nani na wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? The mighty name of Jesus Christ. Who are you? Maroho zote za Kiislamu, majini, tunavunja utawala wenu. Yes. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni moto. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani unapigia mdomo? Chomeka. Kiendelea kupiga huo mdomo. Wewe ni nani? Chomeka. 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 Wewe ni nani? Esther. Esther. Esther nani? Esther kwa wapi? Esther. Esther, Esther nani? Nyabura. Esther Nyabura. Esther Nyabura unafanya nini kwa huyu? Esther Nyabura? Wewe ni nani? Kwake? Kazini yake. Kazini yake. Na kwani wewe kwa nini unaishi ndani ya watu? Ah, nilichukua bwana yake. Ulichukua bwana yake? Ukapeleka wapi bwana yake? Ukapeleka wapi? Tunaishi na yeye. Oh, mnaishi na bwana yake? Na wewe uko na miaka ngapi? Tuko same na yeye tu. Mko same na yeye? Na ilikuwaje ukaweza kuchukua bwana yake? Ni wivu. Ulitumia nini? Ulienda wapi? Ukambani. Ukambani. Kwa Mutiso. Ama kwa nani? Kai. Wewe. Sema hiyo madhabahu ya Ukambani ni kwa nani? Yeah. Tulienda na sister yake. Mulienda na sister yake? Na yeye sister yake alikuwa anataka nini? Hata yeye alikuwa anataka bwana yake. Alikuwa anataka bwana yake. Kwa hivyo mlikuwa mnangangania bwana yake? Hata kuna mwingine. Hata kuna mwingine. Kwani huyu bwana ako na nini? Yeye amebarikiwa ako na pesa. Hii bwadhani wa mweo. Sasa kwa sababu yako na pesa. Hata madhaimu wake tuko naye. Hata madhaimu bado anamngangania? Tunakichukia. Huyu mnakichukia hiki. Sasa nataka kujua. Hata watoto wake. Tumewahangaisha. Mwahangaisha. Mnaweka nini ndani ya watoto? Magonjwa. Magonjwa. Magonjwa gani? Haijulikani. Sema haraka nzi mnajua. Mnasema mweko kama magonjwa gani? Sasa acha. Kuchukiwa. Wewe magonjwa. Mpaka baba wewe nataka kujua magonjwa kwa watoto. Magonjwa gani? Eh? Ya kiupuzi. Adi? Kiupuzi mtoto wake mmoja ni mkubwa na kiongeangi. Ako na miaka ngapi? Anafikisha 3. Anafikisha 3. Na haongei? Haongei. Mtoto wako 3 years na haongei? Alafu tumeka iki kisichana na kitoto kyake uoga. Anaogopa nini? Anasemanga kwa nyumba anasikia mavitu. Na si nyinyi mnatembea kwa hiyo nyumba? Si huyo mtoto nikuonyesha ako sensitive. Anawasikia. Kuchoma. Mukipita pita. Kuchoma. Kwani ni nini nakuchoma? Mikono yangu. Ina nini mikono? Hata miguu. Wacha nitoe moto. Haya sasa. Mko na nani hapo? Tuko na Joyce. Joyce. Joyce na wewe unataka nini? Hata wewe unataka bwana? Kwa hivyo mkitaka bwana wa mtu mnaharibu huyo mtu vibaya sana. Hiki tumekijaribu na hatukiwezi, kinajifanya kinajua kuoa. Sasa mnataka kufanya nini ili muweze kuolewa? Tutoke huko. Ndio huyo bwana yake tumchukue. Na sasa nyinyi kwa sababu mko wengi. Mtachukua namna gani bwana ya mtu mmoja mkiwa wengi? Si hata mwingine hata mwenye atamchukua tena mtamfanya hivyo hivyo. Na huyo bwana kana kama kwani anafanya biashara gani? Ako kwa kampuni nyingine. Na hata tunaona anataka kupromotiwa. Hatutaki hiki kifurahie. Hata akipatia yangu pesa. Tunasikianga ati kinalianga njaa. Na huyu msichana wake ako na kimekonda. Mlete sio kimekonda, amekonda. Amekonda lakini huyo ako na shape, pengine nyinyi mmeona sana. Wewe hebu weka chini mkono. Huyu ni nani? Hebu angalia hapa. Una mtoto, unaona huyu mtoto? Sitaki kumuona. Kwani yako na nini huyo mtoto? Huyu. Huyu ni moto. Huyu ni moto. Huyu ni moto. Tunaweka moto zaidi juu yake. Awe moto zaidi. Yes. Sasa tunataka mama achukue mtoto wake. Yes. Na wewe pepo ni lazima uondoke. Na murudishe vitu zao. Toa kila kitu ambacho umeweka kwa hawa watoto. Toa. Toeni sasa. Mko ngapi ndio umesema?
Tuko wanne. Muko waine. Simulisema baba, sijui ma, nyanya, mother-in-law na Joyce na Esther. Na huyo mwingine ni nani mwingine? Sister, tuko sisters wake wawili. Ehe. Na kazini yake mmoja. Ehe. Na mother-in-law. Ehe. Ehe. Na mulitumia mlango gani? Ni mother-in-law. Mother-in-law ndo alikuwa anamwangaisha akashindwa, akatuambia tumjoin. Na wewe mother-in-law uliendea vitu zako wapi? Ah, Tanzania. Tanzania. Uganda. Uganda. Na Machakos hiki nimekijaribu. Hata nimechukua nywele yake. Hata huyo mtoto. Hata nywele umechukua? Hata ya kistana kiake tumeshachukua. Mnanichoma. Mnanichoma. Tunaongezea huyu msichana wake moto. Hapana. Huyo msichana tumemuongezea moto sasa. Hapana. Hicho kistana. Ni nani haongei? Ni huyo kistana akiongea. Sio hicho, ni huyo mtoto. Hebu achilia sauti yake. Achilia sasa. Yes. Toeni. Yes. Leta huyo mtoto karibu. Toa. Yes. Toa, toa vitu zako kwa huyo mtoto. Angalia. Toa kwa huyo mtoto. Toa kila kitu, sio lazima umuangalie. Huyo sio mtoto. Na usimdunge macho. Toa vitu zenu. Yes. Sasa toa vitu zenu kwa huyo mtoto. Toa. Huyo mtoto aanze kuongea. Aanze kuongea. Yes. Kila roho. Panyanga anapenda na kupenda. Twende haraka. Hata nilikuwa nimetangaza kifo. Ulikuwa umetangaza kifo. Wakufe na mama yao. Toka, toa, toa sasa. Toa kwake kila kitu ambacho uliweka. Na usi, unajua huyo ni mtoto unadili na yeye. Toa. Umetoa vitu zako? Umetoa? Kwa hivyo miguu, toa, kwa hiyo miguu, toa zote. Hizo viatu nani yalinunua? Wewe, ni nani yalinunua hizo viatu? Na wanunulianga manguo lakini nisikianga mama yao. Wewe, huyu hizo viatu ni nani yalinunua? Mama yake lakini, mimi ni mdaya. Oh, alafu, alafu ikawa nini, hiyo miguu, hizo viatu ina nini? Hii viatu? Weka microphone. Ati? Alikuja ushago. Alafu? Nikazikanyangisha mapepo yangu. Oh, hizi viatu umekanyangisha mapepo zako. Alafu sasa hizi viatu ukikanyangisha mapepo. Akiziva. Mambo yao inasambaratika. Mambo yao inasambaratika. Mama yao najifanya najua kuomba. Na kumbe umeweka viatu madawa. Hizo nguvu zinaisha. Nini ingine umeharibu? Vitu za baba yake. Vitu za baba yake? Hebu toa. Toa kila kitu. Toa zote. Toa kila pahali. Umeweka vitu zako. In the mighty name of Jesus. Hata kama ni za aibu haina shida, lakini utoe. In the mighty name of Jesus Christ. Siku yako imefika ya kutoa vitu zako zote katika hii nyumba. Huyu mzee mnamwachilia. Yes. Umwambie wote watoke sasa. Kinasemanga kinaumwa na mgongo. Toa. Sasa apone hiyo mgongo. Anasemanga anaumwa na mgongo. Anambianga bwanake ati ni uchungu yako. Hebu inama. Hapana. Inama, wacha mambo yako ya kusema hapana. Ninamize hivi. Yes. Toka. Tokeni. Out. Yes. Waambie watoke wote. Esther, Esther Chomeka, yes. Out in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, toka, yes. The mighty name of Jesus, nani, wewe Esther, bwanake, simuachili, unamuachilia, simuachili, hata nataka kumzalia, kwa mtoto, uyu ni wake, ni wake, mimi ni achu aje na bwanangu na uyu akae na bwana, sisters wake hawana bwana, yeye anaolewa kama nani, anaolewa kama nani? Oh, hauwezi kuolewa. Anaolewa kama nani na mimi sina bwana na bwanangu aliniacha. Anaolewa kama nani? Anaolewa kama nani? Anaolewa kama nani? Mimi nimesema haolewi na haolewi. Haolewi na nimesema na nimesema na nimesema. Hataolewa. Na hiyo nyumba atatoka. Hata walikuwa wahame nimefunga hivi. Na wewe unaitwa? Unaitwa nani? Naitwa Esther Nyambura. Esther Nyambura. Mm.
Una miaka ngapi? Tuko same na hiki. Lakini she is going to be married over your dead body. Hiyo ndivyo umesema. Over your dead body. Hiyo nimejichanganya. Yeah? Nimejichanganya. Sikuwa niseme hivyo. Umesema hivyo. Umesema over your dead body. Na mimi. Kwa hivyo umeanza kuchimba kaburi yako. Yes. Already. Hata. Unaona kaburi. Bwanake amekataa kunilipia rent ya this month. Ehe. Nimemjaribu, nimenunua mavitu ampelekee. Hizo mavitu nasikia kinazitupa kwa takataka. Eh. Manguo tulikuwa tumefanyia manguo za watoto hivi. Tulikuwa tumesema wakizivaa. Eh. Haya mara kuatora madikane eno September. Mm. Maria tato huwa na maana maumake. September nuru adhiko. He, ege keke fedhi. Tugeta kakifedhi. Atiriri. Esther. Eh. Nura menya maudu ni message ya. Ati watu wikati over my dead body. Ati September nuradhiko. Ati wakuka nuradhiko. Nila menya. Gina letoro hafagete. Ati haria kila hadhiko. Piesa gitu kaugaga. O kafuri ni mwana hafagete. Katare Joyce. Na nwe kafuri. Nwe goma dagiyo kaka aka umodheri. Esta nwe uragethi. To nwe wesa agura. Esta nwe wesa agura. Tidu tuwa musa agura. Yes. To nwe wale kakotie. Kuga uga kafuri yere mwana hafagete yoyo ure. Nwe yoko igira. Amen. Ta igira. Ingia hiyo kaburi sasa. Yes. Ingia sasa. Yes. Ingia sasa. Yes. Eh, hiyo yes. Kaburi hiyo ingirago. Ingia sasa hiyo kaburi. Yeah. In Jesus name. Yes. Katika jina la Yesu. Simama. Yes. In the mighty name of Jesus. Amen. Esther. Oh, sio Esther sasa. Bethi. Oyo no. Ni wabui. Wabui ni akamu. Ehe. Ni uge kamu no horo. Ni yo yo. Ni yo yo. Maje taka wa karashu. Wa mama karanja. Ehe. Rauda yo the ni juga va. Rauda. O kakali obagi he horo. Mwathani. Mm. Ehe, we kaka atia. Duta ka wira wa johi. Wa johi. Jata ya geke ni niye hodhiraga. Rimashaka. Ni niye hodhiraga. Ehe. Dira ugete gari ni dira agura. Ehe. Ni dira atonga. Ehe. Geke ni kia garari vya daki adikira wira gikiuma hau. Ehe. Deke geretie. Ehe. Geretie maudumo the. Ehe. Geke kire da wetu ate gai ate agagai. Ehe. Ate agagai. Jesu. Jesus. Yep. Eta kwa Jesu ti gai. Oh yes. Ehe. Igueta go. Na niguo ndihithaga ndituvaga ndimo. Ndigu ndukeninete mecia ya ndu muno wa mbui. Ekenguire. Nike wikiraga njohi. Kira gitumago umanyite o. Atare to ido. Wikiraga to ido. Kumako. Ida sa no kirae. Mm. Daugira ringithinio. Yeke keho. Digethe digere athina. Ndiethe giki ni takina gigathie kwihikithia. Niwe tutigwa ni athuri kirahikagita u. Mami ndare mohiku. Soso ni atigirwo. Ucio ne nie na Joyce na turageretie Esther ye muthuri. Kirahikagita. Kugo wa boy wewe sister yake. Ah, tu sister yake. Yaturaga tene gituiraga. Gigi tusanuka gikiona tutiri andu ega. Riu kiraga ngi jiguvaga mahoyaga mariba saikaga kuya tikuri anga kuriba saikaga. Mahoyagira ku. Jiko ikuri agi yeke kihithaga ndirakwira giki kihithaga giki kihithaga kiendete tumahoya tu ha ndiraugite ndakiona ni gikumenya kuri basaika ona sande twari ku giokire kanitha ku ku ndire ku githiaga giokire kanitha na witago atia gukoro guku jiko waganira ku kasarani nyana digenda kumenya twatumite wa irimu wito Gigi thiki kiambia kumuhunjeria. Aya. Giki muhunjeria gikimwira wa irimu ndugetikira kuhenio. Na kakau ne kagoroki. Ati kare thithagia ka ga university. Ndirathira gatiguthie. Karathira gutahwana ni turakindaga gukaingeria ni kare ricukirwo. Ona ko driver muthie karahoya ga gicaikaga. Mana caikate ni ngai uriko. Ni Jesu. Etago Jesu. Niguo etago. Etago Jesu. Ti ngai uriko. To be specific. Ku ne irito. Eh ne ne irito. Ne irito. Ee usia hinya. No etago J. E. Yes. S. Yes. U. Yes. S. Wa boy. Tu are ku sade. Ehe. Tu are gwake. Ehe. Tu are gwake. Ngina kamutheka ugako. Ati ndiraigua yagurukagia ngoma ku. Eh. Gaka konagio ndirakura kaumire karitha marathon. Eh.
Gagidira kiabia kuhoya kuhu. Na kiuga madhabahu ya Mungu nitete. Madhabahu ya Mungu nitete. Gai wako adora wakudo kajanore. Dhusi ya kwa no ginya igo kinya mudhia. Na dira kuira tuhote kete. Muhote kete kuhoteka. Ona gade kauga tirenda story. Kauga mudhe kauga gagiki gikoragwo kimunathi. Na dira kuira kirotaga maundu. Kirotaga ginya tugigikoragwo na ngoma. Gikera kamudhe kauga gagiki. Wani mwini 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 na ngoma. Akireko witu akireko. Hiyo taugira kafa goma. Togo dhurato da idaga gai. Eta go Jesu. Yes. Nde akuririka ni akaingi. Gai. Dari ganeiro. Eta go Jesu. Gai ngane guhonoka. Tuthi na mbere na ka story. Na ngane guhonoka. Na ngane guhonoka. Hi ni go ko tuinda tu tureu. Ona guhonoka. Ona ndo maragete ta marakiuga wakara. Ni renda guhonoka. Ni ene gosoka dari wa gai ndainaga haleluya ugathutha kwa mwathani Jesu nidahonoka ujohere mehia makwa mothe kuma muthenyo wa umuthe dire mondo ngerumira ona kirafu ni ngohinga arore ndake hingura kawa in spirit na niguo karoya Nino gidi otika ena idosi yote siya dini gedo di matini. Mwuga mojo nore wakaraja morogi ya menyeke. Atire hivyo kuhonoka kando kuhonoka. Ni kuhonoka na waka ito. Aya kiuge dhuza kwa mwadha ni Jesu. Ni dare mwa. Nware mwa. Yetika ena giki. Tika ano yu. Ini ware tuwari ya Jesu. Out. Amen. Wewe uri u. Nini jesu yu mwara yu waruga no. Moroka na raini. Ngaragwa demo tugu guo. Ye. Juga. Nikiragwa aka ni kahinju. Kiu ndirahoyaga gikue. Gina ndirakionanetia kafuri. Ndiramatukmagira bisa na WhatsApp gamera. Numuona haria matundaini. Hau ni hotura githika. Kiugaga ati nikiendete soso. Ni soso itwara kuire January. Na kia mwendete. Jikubaga kiinaga ucia kiro hokou. No gucaika kou. Kou no mahoya. Etuireo. Etuireo. Etuite okou ati age arathimo ati atutigwa tukirio thina ithwe ni kitu agite kuhika we ahike arahika etau ndiraigwa ngina akiuga ati ni agwakira mami nyumba hi aramwakira na ngina guthoma ndathomire kai ngai ucio arathimaga ngina aria matathomete giakinyire form 4 ni ndina ciana ni nduma theri ni nduma theri akiothe Gina kahiko muronaga mutikai icio irathimito. Kaunika twana mana mauona matiriaga. Maturaga matumberagio. Ui twa maimire apetaiti. Mutaido ciaku. Ui jeri ndagwikirire kinda. Taruta. Ui kana kauga menetwo ni andu othe. Taruta. Out. Ui ndakaira ki. Taruta. Ui jeri. Ui jeri. Jari deda gokwe Wene me goro hapa fanyu Ui gai jari Ui jari Ui jari Jari nia gana mwe omweru Jesu wake neoka Joyce Diokaria jari Diere u Tuare ike Tugaga jari usio dakaria Tukimwekira gizura gizongi kare gada kakare kanoruma We, tahigura maido Uihi Neki, kira tu mwere kuhigura maido Wah, ozari Kira igwa kukwe na araika, majine Tini Uma Ui, gai, gina maina ina Nura, ukinyeria message ya araika Gai Ui, gai, waina ina Dehendaga mudhuri wake noya stake muaya Tuibuwaga weiru matuwa na kira adhimuo Ui gai nane kia nagito nane huwa tuwezo ire Haya Mutanya waku manu waki na mwisho Leda ambu hora reu Uma Out in Jesus name Amen She's free We wabu inu Nyane aleka kakawa insane spirit We, wa moko. Eh na eno. Mamua, mamua muthuri. Jetagwa Ruthi. Jetagwa Ruthi. Ehe. Jetagwa Ruthi wa Wainaina, Wainaina ti baba. Ehe. Na no muthuri wa giko giki. Ehe.
Ngiki dikigeretie. Dana kie poisoni. Aya. Dio ekuria giathira gigikwa delivera. Giki. Athire ku. Ha, jiguaga meri mwari wanyi na wi hawi taga muna fi. Ehe. Ureku. Athiro rokageria anga ya ogwo. Eh. Ni. Etago atia. Etago muzoni angaru se angare fasti boni. Na dahana magma. Magma gete gwataniroi. Eh. Na dirona thu tae tore metu. Eh. Ndirona rei turi ahote. Aya. Riu ri. Ndaumire gicagi ngiuka ngiikara kwao. Ehe. Atuburaga ha ngaikaga. Ehe. Agithia kiambia kuhoya ngai. Ngimut ai uyu ari na wira. Aigeirwo wira ni murume ne ni ndoire. Uyu ona bia ndonaga. Uyu ngiheo bia nyingi ni tumagana tutano. Atuburaga hoyaga mamu wao. Ngina kuria. Riu ndiraigwa. Arahuriire munene wa muthuri wake aramwira riu marorete gukua. Nidhina. Nidhina. Na kendira kwira ociaramu yukirie. Ociaraugire aibure kaneke. Ehe. Uyu wira ni arona. Ehe. Uyu wira ni arona. Ee. Na tondu ni menyekete. Gina gwitu. Andu ni mamenyete ni ndi watu indo tutu. Ee. Yeti ikana nguthie jikarage na ikuru. Kana wikira irima. Irima weje irima wikara ku. Ni gicono ko nyonete reke ngwire. Ikarage na ikuru. Na ni ngumonete kiroko ndetu andiramona. Ku ni meguthiaga ngariba saika. Ee. Atego dia woko. Ne ago dia gari basaika isi asiake. Gweta woko a Jesu. Eh, tiko ari basaika. Ndio ago de hithite oguo kuba. Ndikiraga kirehe mana abatithio. Ugaugaga siake. Oh. Ha, ugaugaga siake ne ngure ni Jesu. Atiriri, wenda mabatithirio ku. Nyendaga mabatithirio ku ndimongerere ngoma. Ku. Ndihithite gwa kathoreki ona muthuri wake. Ati gwa kathoreki. Eh, no yaugaga muthuri wake ku ni akuma. Uyaugaga. Marikaga huduma na muthuri wake. Ehe. Nani ni death ukiirie mwana. Nani twa muruta tareke. Ni twa ruta muthuri ucio ku. Thini wari twa re Jesu. Ruta ido siaku. Twa vitu zako zote. The mighty name of Jesus. Na wete ari othe mwina wau. Ruta, ruta, ora inaina. Ruta, ona siru hau. Ee. Ehe. Kiandikitwo wira gwa giki. Ee. Katari kio ndatumita kimwikirira dawa. Ee. Sirware birwo ni wikira dawa niki. Augira wa mbuire. Ee. Gitagwa wa mbuyo na kiame wa mbuye ri. Ehe. No yu ni wa mbuyo wa ngawa haleluya. Ee. Iwo yatiwa na kukungi. Ee. Sirwakire muo. Ee. Na ndirakwira giki kingitune gitucindithagia. Mhm. Ngai kihoyaga. Ee. Gina ni turema gwa kuingira ngari. Aya, umai niothe. Tokeni nyinyi wote. The mighty name of Jesus. Mwete othe. Mwete othe. Tokeni. Waneo. Waneo tuturaga twihithite nawe. Yes. Umai. Nari gisagi wa mbuya. Mwete othe. Wui waneo. Wote wote wote. Waneo. Watoke. Watoke wote. Katika jina la Yesu Kristo. Waneo. Out. Mugogo. Ongerere haha. Ehe. Tugi kiwada tugi na gasoso tu kiraparalite ona unona guo murakiona katari kuheo riri gikiona njwiri gitiro hagwo kirakoragwo kirahanaga ka mshambo guo gikahinjuruka mete othe waneo umai oi waneo umai niothe waneo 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 unavunja kila madhabahu ona baba itu baba itu ni wana ku Mudhe, mudhe jaga atia, mudhe jaga atia ata tuwele wea mudhe jaga. Mudhe jaga atia 2020. Tawiri ate wainaina ni aradekiru, wainaina ni mudhuli wage, kia ni aradekiru wira. Toki mwira ni ala umaisi jaga, durome. Ate, durome siga na? Gire jaga. Iyo, ahe adhuri. Iyi. Ahe adhuri yareko. Nangu hena gigere kiyama. Kiyama kereko, wee, kika wani wadhi na yenda muno. Iyi. Ea dogo, wadhi unogo zikahora. Kiyama kereko igiraga. Eke demu hiyo horo. Ehe. Siti karagwa siama. Icio ni nduma ati mugathinja. Ni wa muriri ati guthinja ni kuingirio kiama. Jehova. Kai ni mutururagwa I. Ee. Icio ni magongona murutaga. Ee. Wainaina tukimwira. Riu andu are othe marutete magongona. Ee. Me andikithagia kwa ngoma fairo-ini. Ah, acio ni icio katari cia imauma gathutha. Ee. Ha, inyi henagia ihayu ati anga ndirata gutwika nga muthuri. Wa gikuyu. Ogo sikuwa nguwa na mugongo. Ehe. Wainaina wako wale. Na nini damwelile. Gemira wainaina. Ukani ya roli ya niki. Unui wainaina ni goro ya guka wao. Agi wale tuwa guka uguo. Aruga akuruga. Eee.
ngimwira niki we nduthinjiri andu akiugona niguo mamwe anjitaga mamu akinjirona niguo mamwe ona nyine ndirona ngai ni andathimite ei reke ndute ici igiri makora maiguithanitie aruta icio ne hwatereire mwerekera gitaraini ake abia komena mana make ake giki kirumagio giki githiyaga na ndiakura kundu guthe githiyaga gikoraga ngai giki ngina children's office ino ya Wainaina soka mucie kiregethe murekete thini wa inana rutai toa rutai to cianyu thini wake gai asoke gwake muhore ona matiara nageria maturaga nyumbe yo tamuhore woi gina gai simatirara neria yes imara nerie riu asoke mucie nitwa muhora ku ndamwirira ndaugira kaingira nyumbe waka honduka out Kawa hadi tamurai kawa digano kou. Aya, leo murai kosi umuheria. Yes. Tohada murai kawa Jesu kou. Yes. Wame ya murai kawa Jesu. Yes. Murai kawa peace. Yes. E na maine ina ni tuamu sokeria mesiri ya maake. Ni madhame todu. Yura wame nyake. Gina kia teka demu ikiria goma. Gina kia teka osi onia liriria wa ina ina. Gai. Uzi ya ni mudu meka ni mutumia kia teka. Nige tumia kisi gomadha. Nana oma si gomadha. Eh. Gakiri kwa tiriri. Ona nire ganyi diga kwa tiriri. Kai mitha igenu ya garuru kaga atia. Atiriri. Atiriri. We. Umari. Totariki wa ina ina na ume. Utika eno horo wa mitha iga. Uzi kuria si uria si omuga ngore wako heaga. Kai ina garuru kaga atiko kanida ina uka kuriria. In the mighty name of Rutaidosi ya kusio the ina ina. Yes. Yes, ginya kokega na confusion na gutukanirwo. Yes, na re ume theini ware twaria Jesu. Tumemfungua sasa in Jesus name. Amen. Henogi. Toya moko turore kana hena gasoso kage gaikarite hau theini. Wewe we. Tata tu uma, tudikora rungano uma. Ndaido sia kuciothe. Theini ware twaria Jesu, ruta ciothe in Jesus name. Out. Rutasio the maido. Na mume nyuo the. Mwenao hau. Tata. Mwenao. Hei mwadhani. Tamere maume. Jerry. Hei. Meteo the. Jerry. Ehe. So igirira. Wakwa to igirira. Wewe. Ehe. Mwigirete o the. Ehe. Neo. Ehe. Na wainaina. Ya kwirari to inaina ni uyu nu wathana gathini wake agikorwo muigu wa mikira thini wake aya rehe guoko gwake rutete gwe baba rehe mai thini wale to aria Jesu amen ehe oya moko iguru ta dora dora we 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 uri unawe we we rogo no kiureka hau Ruguru wewe uhari we. Niri niko keiraga ndi mwega ni nie kanjiraga maundu mothe. Oh, we friend yake. Ngacoka ngera Ruthi. Yeah. Ngera Ruthi. Ugera Ruthi. Hiketio ni brother ya Ruthi. Eh. Niwe akwiraga maundu make mothe. Ajiraga mothe ona ni aranjirite tha ici. Mm. Ni arona riu ni arona ni arariguo ni kukwega. Mhm. Tondu ki. Ngai ni gukugicagire. Akeirwo nyumba turaigwa weiru iyo nyumba ngai mehana ya Nairobi na no indo erekirwo aragurirwo TV ya 370 iyu maundu mari ari riu tondu riu ni aragurirwo TV na arakirwo nyumba durakoma ngai nyumba iyo ihana ya araika muromionaga ihana ya araika ni uramenya mwina u ngai twina andu aingi manga guku ni kwaro na wabui niguo gatehokete mwina u ni aigana ta matare githu ramona Twina Ruthi, na Ruthi kiranjira ndikauge. Ruthi, Ruthi, Ruthi ni nyina waho. Aya Ruthi. Umai. In Jesus name. Tunafungua sasa vifungo zote. Wachawi wote wamwachilie. Madhabahu yote iliyowekwa katika maisha yake ivunjike. Katika jina Yesu Kristo tunamweka huru sasa. In Jesus name. Amen. Ate Ruthi no. Rugoro no. Your best friend. Rogoro no. Wewe.
Wewe yule unige. Wewe yule u. Eta wati asisto yu. Eta wagoi. Wagoi. Sister wa unige. E warudhi. Warudhi. Warudhi wa wainaina. Wainaina eta wadhide. Tadra kura dira iwa wabo ike hete eti ya guo. Ate nikira atu bolidhia. Umaa ire u. Guys. Toka. In Jesus name. Amen. Ure kererie? Out. Watu o wa uturaga gwake. Bailo ito ne ngegu tuthia guikarira gwa ciana cito. Na ni ruthi wa nyonirie. Uyu ngina ni tukite nake ku kanitha yo yanyu akanjira ndimurehe mahoya. No na nie wiru ndungiende kandathire kwa manyuru. Ati wathire kwao. Ehe ati kwa manyuru. Na ni ajiraga ndonaga. Uyu ajiraga. Atia. Uyu ajiraga uyu etiketie. Uyu atongoragio ni roho. Ehe. Oyo ajiraga gina tana murehera indo cia manyuru ndakwira asinyugutire asiteire no kwa manyuru tikwega kimundu feki feki na ke ah ke une feki ni no mone no mundu muonaga ucio kwanja haraganeirie maundu makwa maingi muno aiya ucio ni mundu ngoha ucio atumagira hinya uriko githira tumagira Jesu ata ne mure baiwa tare tathikireria imuigwe kania ni kagia ritwa riu murauga Yo quiero gueta. De umarudo. Aria matara umatura moni ariri. Mete. Out. Ode. Wainaina. Wasaliria gonyo wira ma. Ngai wainaina na muthuri wake ni mwege utana. Ndaregaga. Ateithagia andu othe. Tari guku aratu akire nyumba. Riu ngano isi muare muganire nginya nitutukanirwo. Umai duothe. Out. Maitin on the diamond you know now. Tokeni inyu ni mwewe. Todo que gesire inyo mure tira mure tu diro ka die na magoro die na magoro eneni in Jesus name yes ndo matia gethie yes ndo damu igiria kigongona ini ke damu ta kigongona ini kia goma magongona maria mothe mararia thini wako thini wale to aria Jesu ucoka haha ndo damu ruta riu heno nge wiregithirie hau Ya moko. Bwana katika jina la Yesu. Ninamtangazia neema. Ninamfungua. Wewe unawe. Wairimu wao. Yeah? Sisa yake. Wairimu. Last born. Ureda atia nawe. No mudhuri wake ureda nawe. Direda madho omidhie. Oh ureda magodho omidhie. Kayogethi ya kwago negedho odho omidhio. Wee, uma. Wairimu. Nini ware tuwari ya Jesu. Amen. Wewe. Nani huyu sasa? Wewe ni nani? Ini miniseries. Nani wewe? Wewe. Sema haraka. Gathoni. Unafanya nini Gathoni? Si alichukua brother angu anisaidia angi. Alichukua brother yako? Sasa uko na shida na yeye kwa sababu ameolewa na brother yako. Sasa unafanya nini kwake? Wewe unafanya nini kwake? Nilikuwa naosha ushago naweka mavitu mamangu alinipatia. Oh, ulikuwa unaweka kwa nyumba? Hata manguo zake zilibanga. Oh, umeweka nini na nini? Kwanza hiyo bafu ya ushago. Toa sasa, toa. Toa kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo. Toa kila pahali ambapo umeweka vitu zako. Toa sasa. Yes. Toa. Kwa hiyo bafu, kwa mwili wake, kila kitu ambacho umeweka vitu zako, toa wachawi wote. Leo ni siku yenu ya kuchomeka. Yes. Toa, toa kila kitu. Huyu ni lazima apendeke. Tuamrudisha kwake leo. Leo, kutoka leo huyu mzee ataanza kumtafuta. Amen. Tunaondoa roho ya rejection. Yes. Yes, minyororo yenu yote. Yes. Yes, spiritual husband, tokeni. Yes. Tokeni, in Jesus' name. Amen. Eh. Gathoni ameenda. Inua mikono. Ebu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ita ndongo. Mpaka wanaume wako naye. Unafanya nini hapa sasa ndongo? Alifanya brother angu anichukie. Oh, sasa wewe ni brother ya huyu mume wake. Na kionanga nasikia kukichapa. Unasikia kukichapa? Haya, sasa wewe ndongo. Umefanya nini tena? Nilikuwa naenda kwa
wake mamangu ananituma naiba mavitu. Yaani kila yaani mama wenu ndiye amewafundisha uchawi. Mamangu alituambianga tiendo anafanyanga brother yetu atuchukie. Haya toa kila kitu. Niliharibu mafuta yake. Hakuambia ametoka. Toeni. Toa vitu zenu zote. Dongotoa. Yes. In the mighty name of Jesus. Toka. Toka sasa na vitu zako zote. Toa na pete. Yes, every connection we destroy. Hii harusi katika ndoto tumevunja. Yes. We speak a divorce now. Amen. In Jesus name. Amen. Amen. Tumemfungua kutoka na madhabahu ya yote ya ndongo. Amen. Amen. Huyo mwingine ni nani? Wewe. Ni nani wewe? Ako wengi hawa. Cha kwanza tudilu na huyu mwenye hao, okay? Wewe ni nani? Sasa. Wewe ni nani? Ya? Chitawa dhide. Dhide? Wewe moto mekana yu mutumia dhide. Kaa thari ni muka amu siyo. Oh, yu muka. Wewe ni yu mura gori ya munene. Ah. Yu mura gori kukani ati ore dano yu. Ah. Yege niki yoki mura gori ya uki umakine ne. Yitari kila yu maguti ni. Aya, kudhide. Magogona maku mwode ni makinya moisho. Yes. Oyo nitu wa muhora rewu. Yes. Siyo siyo de. Yes. Kuisha. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Out. Inua mikono. We. Tadola. Na huyu ni nani sasa? Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Yeah. Wewe ni nani? Brother Aguka. Kwani mnakuwa mmepanga laini? Na wewe unaitwa nani wewe brother Aguka? Unaitwa nani? Jitawa Wamukudi. Wamukudi? Eh. Wamukudi do. Wamukudi? Eh. Eh, kwetu ni huko unajua Modoro. Eh. Modoro uma. Umuthe magogona manyu maki na mwisho. Yes. As mwinau nao? Kai. Mwinau hau? Kai. Mwinau? Mwinau. Bare mne no mwinake. Tamete. Waite wote. In the mighty name of Jesus. Yes. Mtomeka sasa. Yes. Waite wote. Yes. Waite wote. Yes. Waite wote. Yes. Tokeni. Toka. Nimemfungua katika jina la Yesu Kristo. Yes. Amen. Haya. Wewe ni nani sasa na wewe? Wewe ni nani? Wewe hauna jina. Una you are nameless. Toka sasa, wewe mwenye hauna jina, tutaki kujua wewe nani. Yes, tunamfungua kwa hii maagano. In Jesus name we pray. Amen. Kuna mwingine? Huyo mwenye hakuwa na jina. Haya, wewe ni nani? Niangalie. Ye? Yeah? Wewe ni nani sasa? Ni Fredi ya bwana yake. Fredi ya bwana yake? Kali yobagi weko, wete ya mwadha ni mito. Haya, toka wewe Fred. Okay. Unaitwa nani Fredi ya bwana yake? Jesse, na unataka nini na bibi ya friend yako? Unamtaka? Na kwani unamtaka na uchawi? Mama ya bwana yake aliniambia nitafute namna. Oh, mama ya bwana yake ndiye alikutuma kazi. Wewe na yeye aondokee huyo. Na unajua kitu moja Jesse? Sikia Jesse. Unajua Yesu anaweza kusema nini? Ndio natawalanga bwana yake. Bwana yake nikimwambia nipeleke ushago. Ndiyo huyo hata kama ni saa tatu. Jigu waka getida kakonge kinegena. Oo, yeke. Yola menyanura ugo ugo. Unajua Yesu? Unajua Yesu? Yede wa kamufia. Ya, yeah, kamufia? Yume. In Jesus name. Ya? Yeah? Noadhiye. Noadhiye. Bwana katika jina Yesu Kristo, tunavunja hii maagano. Tunamtenganisha na kila roho. In Jesus name we pray. Amen. Ehe. Usio gino. Wewe yu. Wewe ni nani? Nani menye kena ni kudetu waga. Aya. Tawuga wewe vita kwatia. Kai. Vita kwatia wewe. Nuga na iya nya. Kai kita kwa soso wao. Soso wao. Uma. Soso wao. Soso wao. Uko vya hikinetia.
no sé si vas a ir a mi acuire. No, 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 so so a ni fari wa koma ke ti ani ni sio si ore to thi de eh ona ke take ona ke ni matwiti ye buno bari yo ya thi de reke moni obwa reke moni obwa reke moni obwa haya uma so so madhabahu yako imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo amen eh ore eh mwingine wewe uliwe nawe. Eh. Kachukua chani achache. Chachi gani? Ingine huko la Kisama. La Kisama. Inaitwaje hiyo chachi? Na unafikiria ati ni chachi hata jina sijui ya Bishop wa Gado. Wewe sema. Anaitwa Bishop mwingine anava macho ine. Anaitwa Bishop nani? Anaitwa Bishop Ocha. Bishop? Ocha. Ochami. Bishop Utami, nani kanisa anakonayo? Lakini, huyu, tulikuwa tutamudaganya na Shiro. Shiro alikuwa anafanya kazi kwa huyu. Sasa naambia Shiro muambia kuja maombi huyu roho yake na ukafanya nini alipokuja maombi? Hiki nikijinga kilianza kuomba Mungu kikisaika kwa kanisa yetu. Aya, na kwani kanisa yenu sio ya Mungu? Hata tulikuwa, hata alichukua banti zake. Tulimfanya alikuwa amekuwa mwenda wazimu huyu. Haya, mko na nani hapo? Nini wote ambao umebaki sasa? Wewe umebaki na nani? Nani mwingine yako hapo? Tuko na Shiro. Nani mwingine yako hapo ndani? Tuko na Shiro. Wote ambao mko ndani na choma kwa moto. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Kila roho ambayo iko ndani ya huyu mama. Yes. Fire in the name of Jesus. Fire sasa. Chomekeni sasa. Chomekeni wote. Fire in the name of Jesus. Yes. Out of her. Yes. Out of her. Yes. Out of her. Yes. In Jesus' name. Yes. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Memtenganisha na kila maagano. Yes. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Wewe. Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Eh. Ya microphone. Eh? Yeah? Wewe ni nani? Ni mama wa kijiji. Mama wa kijiji. Hiyo ni kijiji mzima ama ni mama wa kijiji sasa iko hapo? Wewe umebeba watu wa Nairobi na wa kijiji wote. Kina ngofu? Kina ngofu? Iga microphone hao. Kina ngofu reka hati hao kwao? Mama wa kijiji kwao? Kata likuwa damu wa hili ya damu hili ya yo. Ndaradhi ya raya. Haya, kerute idosi yaku. Omodhele. Kina ngofu kereko keu? Kenya darwa. Uitago watia? Neguga. Ya? Yeah? Neguga. Upatia maji. Chitago wa mutuka. Na ya kunywa na hata yu ingine. Upatia ya kunywa. In the mighty name of Jesus. Madho maga nasi ya nasi ya ku? Alafu? Ati uge katia? Kia uge wake. Nari uka mamu wane ili atia. Niki kikutu mamu wane mudu uwe ode. Bwana katika jina Yesu Kristo inabariki hii maji. Laana zote ziharibike. Maagano yote iharibike. In the mighty name of Jesus. I speak the blood of Jesus Christ. Dedo nyo maima ya nige dhako masiyo dhe iliasi mwereo siyore. Siume, siheri u. Tokeni nyinyi wote. Nini moku inyuwade? Kufeni nyinyi wote. Yes. Fungua. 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 Ehe kunywa. Ehe. Chomeka sasa. Kufeni. Nyinyi wote. Out. In Jesus name. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Tokeni. Haya. Niangalie sasa. Bwana asifiwe. Haya inua mikono. Yes, niangalie. Wameenda.